Huyu tota na amekaa sana sana na yeye ni lakini sitaki kukua. Shika. Nani nimemnunulia wagawane shilingi 200. Yes. Sasa na nimemaliza na hiyo ndio patrisi yako. Lakini kwa sababu umepatia tota na mimi ndio ninaishi na yeye kwa namna yao nyingine hata mimi naongeza 200. Ya? Yes. Upande wa nani? Upande yake. Haya. Yes. Wako na 400 sasa. Yes. Mtu mwenye ataniogatea nitakupatia. Yes. Haya, sasa huku ni iko upande huu. Aha. Alitoa kuku yangu kwa daraji na kuja peke yake. Na mnyang'anya 300. Haya. Sasa hawa wako mbele na shilingi 500 sasa. Haya, nimejinunulia pia na 200. Ikawa gapi? Shiriki 600. Sasa sauti iko kwa wamama. Haiko kwa wadudu. Ndio. Ati wamama simfanye ishe dai ishe. Ah, wanaume wasikubali. Yes. Ara na kuku. Shiriki 800. Ndio. Nini sasa sauti? Sauti ya wanaume. Na wanaume kiatini hapa. Amesema hapa. Wanaume wewe. Umesema wapi? Yes. Oh, shiriki mianaume! Mianaume mianaume! Sasa nami yako na sauti sahi. Ni wamama. Haa, ni wanaume. Wanaume? Wanaume. Wanaume we! Sasa wanaume wako pele. 900. Ya. Ya. Wanaume we! Yes. Aha. We, leta hapa. Wanaume we. Mwenye kutaka kuongeza atakuja hapa. Tutaihesabu. Ya. Tutahesabu. Yes. Sasa ninafuga. Wanaume kujeni. Mara ya kwanza tunafuga. Mara ya pili tunafuga. Tunataka kusikia. Yes. Na kujua nani ya, yani nani yako na sauti. Yes. Ni mumama ama ni mubaba. Mama. Yeah. Yeah. Mama. Mama. Wazee mpo. Haya. Haya, wewe nani atahesabu hii ya wamama? Yes. Wewe ndio chief. Ah, okay. Hesabu haraka. Nani atahesabu hii? Yes. Hesabu hii haraka haraka. Sasa wanaendelea kuhesabu. Nataka kuita Betty Kamau maana hapo na haraka anataka kwenda. Ndio. Haya, hesabu. Betty Kamau.